Tukushukuru kwa kutupokea, tukushukuru
Na kuungamia Mwenyezi, kwani nimekosa kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana naomba msamaha. Watangamia.
chakula. Chakula. Alfalme. Tafurahia Mungu. Kila mtu. Apaye kwa Bwana. Atashangilia. Ambapo vinywa vya waongo vitafungwa. Basi tutaingia katika kipindi cha utulivu. Kila mtu ajaribu kuzungumza na Yesu na kutafakari katika maisha yake, yapi ambayo anataka kumshirikisha Bwana na kutupa mawazo hiyo. Tutaweza kusikiliza wimbo usaidie kuingia katika mahali mbaya na Bwana. Thank you.
Mimi,
ingawa wewe unawinda roho yangu ili nidhuru. Bwana na atau atuamue mimi na wewe, Bwana mwenyewe akulipize kisasi cha adui yangu, lakini mkono wangu hautakugusa. Kama isemavyo Mithali ya kale, katika waovu hutoka uovu, lakini mkono wangu hautakugusa. Basi mfalme wa Israeli ametoka ili kumfuatia nani? Unamwinda nani? Unamwinda kuwa mfu au kiroboto? Bwana na tuamue, akatuhukumu mimi na wewe, akaone, akanitetee neno langu, na akaniokoe na mkono wako. Basi Daudi alipokwisha kusema hivyo, Sauli akajibu, hii ndiyo sauti yako Daudi mwanangu? Naye akalia kwa sauti. Sauli akamwambia Daudi, wewe tu mtu mwenye haki kuliko mimi, maana umenitendea mema nami nimekutendea mabaya. Leo umenionyesha wingi wa wema wako, kwa maana Bwana aliniacha mikononi mwako, lakini wewe hukuniua. Kama mtu amekutana na adui yake, atamwacha aende zake tu salama? Basi Bwana na akutuze mema kwa hayo uliyonitendea. Na sasa tazama, ninajua ya kuwa hakika utakuwa mfalme, na ufalme wa Israeli utakaa imara mikononi mwako. Uniambie basi ya kwamba utawakatilia mbali wazao wangu baada yangu, wala hutaliharibu jina langu katika ukoo wa baba yangu. Naye Daudi akamtolea Sauli kiapo chake, na Sauli akaondoka kurudi nyumbani mwake. Daudi na watu wake wakapanda kurudi ngomeni. Neno la Bwana. Familia na asali pamoja. Uishi pamoja. Si mara nyingi tunasikia au tunasoma sehemu kama hizi, lakini nikiwauliza swali moja wenu wote, swali hili Amen.
mtu amekutesa kwa maisha yako muda mrefu na umekuwa na huzuni maishani mwako kwa ajili ya mtu huyu, na Mungu sasa amemtia mkononi mwako. Show him over that you know how am I
explore kama nimesikia. Na washabiki wake no wakawa wanamwambia this is the time, show him that you can also test her. Revenge. Anasema no. Hasha. Isiwe mimi nimtendee uovu ama mbaya mtumishi wa Bwana. So tutaishia hapa. Sauli akawa anatoka. What happens? David akamwita. Thank you.
Baadaye kabla ya kuwaamuzi kesi yetu tumpeleke kwa
mwanzia saidia mambo ya kutapala aina saidia tutamaliza then you know these things of leadership we can come up. So that's why Amina. Atukuzwe Mungu. Amina.
Litukuzwe jina lake. Litukuzwe jina lake takatifu. Litukuzwe jina lake takatifu. Atukuzwe Yesu Kristo. Atukuzwe Yesu Kristo. Mungu kweli na mtu kweli. Mungu kweli na mtu kweli. Litukuzwe jina la Yesu. Litukuzwe jina la Yesu. Utukuzwe moyo wake mtakatifu. Utukuzwe moyo wake mtakatifu. Itukuzwe damu yake takatifu. Itukuzwe damu yake takatifu. Atukuzwe Yesu. Atukuzwe Yesu. Katika sakramenti takatifu ya altari. Katika sakramenti takatifu ya altari. Atukuzwe Roho. Atukuzwe Roho. Mtakatifu mfariji. Mtakatifu mfariji. Atukuzwe mama wa Mungu. Atukuzwe mama wa Mungu. Maria mtakatifu. Atukuzwe Maria. Atukuzwe Maria. Aliyekingiwa dhambi ya asili. Aliyekingiwa dhambi ya asili. Atukuzwe Maria. Atukuzwe Maria. Aliyepalizwa mbinguni. Aliyepalizwa mbinguni. Litukuzwe jina la Maria. Litukuzwe jina la Maria. Bikira na mama. Bikira na mama. Atukuzwe Mtakatifu Yosefu. Atukuzwe Mtakatifu Yosefu. Mchumba wake mwenye usafi kamili. Mchumba wake mwenye usafi kamili. Atukuzwe Mungu. Atukuzwe katika malaika wake na watakatifu wake. Katika malaika wake na watakatifu wake. Mama,
Thank you.
Bwana awe nani. Amen. Somo katika Injili limeandikwa na Luka. Yesu alikuwa akitoa pepo bubu, ikawa pepo alipotoka yule bubu akanyenya, mkutano wakastaajabu. Wengine wao wakasema atoa pepo bubu kwa Beelzebuli, mkuu wa pepo. Wengine walijaribu wakitaka ishara itokayo mbinguni. Naye akachoma mawazo yao akawaambia, kila ufalme uliofitinika mwenyewe kwa mwenyewe hufanyika ukiwa na nyumba juu ya nyumba huanguka. Basi ikiwa shetani naye amefitinika juu ya nafsi yake, ufalme wake utasimamaje? Kwa kuwa ninyi mnasema kwamba mimi natoa pepo kwa Beelzebuli, basi kama mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, wana wenu je, watoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakao hukumu. Lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kujia. Kwa ajili hiyo, mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, mnyang'anye silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya matunda yake. Mtu ambaye si pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutapanya. Neno la Bwana.
Yeah.
Nasadiki kwamba uko kweli katika altari yako. Nasadiki kwamba nitatoa sasa hivi mwili wako na damu yako na Mungu wako. Nasadiki kwani ndiwe mwenyewe uliyeniwezesha. Amen. Amen.